Oya, niaje. Customer wetu wamekuwa kituliza swali moja kuhusu warranty kwa website yetu, mbona tunasema tuko na East African warranty na UAE stroke Dubai warranty. Explanation very simple. Dubai warranty inamaanisha hizo phones zimebuywa Dubai na warranty yake inawork tu Dubai. Phone kama inaitwa fold. Kuna ya Dubai, kuna East Africa. Phone kama hii ya Dubai ikiwa na any issue, ukienda Samsung watakucharge. East African warranty ni phone kama hizi ama phone yote iko na hii sticker. Hii phone inamaanisha in case uwe na shida yote within the African border, unaweza enda any service center ya Samsung na utakuwa sorted free of charge. Mostly hizi phone imeandikwa for Africa, inakwanga imeunganishwa pia mara mbili. Kuna West Africa na East Africa. Ya West Africa inanga kitu inaitwa Samsung Care Plus. Samsung Care Plus ni ile kitu yenye phone ikaweza anguka leo, upeleke Samsung watakufixia hiyo screen for free. 1 year, the first year patches na single replacement. Ya East Africa ikaweza vunjika kioo, bado iko na hiyo Samsung Care Plus, but inaweza replaceiwa at no cost. Back to Dubai. Dubai in case ianguke, for any fixing ama maintenance on this phone, inamaanisha utaenda Samsung and they'll charge you for that. It's the only difference between UAE stroke Dubai na East African warranty. Thank you. Karibuni.